Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Bangladesh, Mikindani kwa Hola na Migadini huko Mombasa walifanya maandamano kulalamikia uhaba wa maji. Hasira zao ziliwaka baada ya polisi kunasa gari la mhisani mmoja aliyewaletea maji safi ya kunywa. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi. Ni wakazi wa Bangla, Mikindani kwa Hola na Migadini wakiandamana kulalamikia uhaba wa maji. Mitungi ikisalia hapa na mingine wakiandamana nayo haijapata maji kwa siku tatu mfululizo baada ya gari la mhisani kukamatwa na maafisa wa polisi. Sasa hatuna maji, watoto wajaoga wamefunga shule. Wengine wazazi wamezaa pale Catholic Saint Bangladesh hakuna maji. Gari likishazuliwa baada ya siku mbili hawa na kijiji hawana maji kabisa. Unajua hali vile joto liko. Tulikuwa tunapigana hapa kwa maji, kitambo upate hii maji si rahisi. Chanzo cha uhaba wa maji ni ujenzi wa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Zaidi ya mwaka mmoja imekuwa vigumu kwa wao kupata bidhaa hii muhimu. Wake kwa waume wakisalia kuhangaika huku wengine wakilazimika kutumia maji ya visima ambayo yana chumvi. Magonjwa itakuwa zazina itakuwa mingia. Mimba itapatikana pale. Wakora watakuwa wanavamia watu. Wakati wa kura tunawafaa sana.